Ya, ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama wana Mandera tutayarisha na mara kumkaribisha Mheshimiwa Rais wake hapo kesho. Wale ambao wataandamana nao, kitu ambacho siwezi nikasema Mandera ni Kenya, idara za usalama pamoja na jamii ya hapa tumeshirikiana, tutaendelea kushirikiana na kwamba wageni wetu wamekuja, tumekaa na wao kwa usalama, waondoke tukiwa salama. Jambo muhimu na la kwanza ni ile imani, inaonyesha kwamba ni kama sehemu nyingine yoyote ya Kenya. Kutembelewa na mgeni wa aina hiyo ni ile imani ambayo ako nayo kwa jamii hapa na kwa vyombo kama idara za usalama ambazo zinafanya kazi katika kuwaomba wakaaji wa Mandera waweze kufika kwa wingi katika Moi Stadium Mandera kukaribisha Mheshimiwa Rais na kusikiza yale ambayo amekuwa amekuja kushirikiana nasi.